Jina ninaitwa Mhandisi Fadhil Chilombe, ni meneja wa Tanesco mkoa wa Mtwara. Leo tuko Tandahimba, moja kati ya wilaya za mkoa wa Mtwara. Tuko hapa kwa ajili ya shughuli maalum ya uzinduzi wa ujenzi wa service line zilizolipiwa kwa shilingi 1027. Itakumbukwa ni muda mrefu sana wateja walilipa, wengine kuanzia mwezi wa 10, wa 11. Ila kwa kipindi kile wimbi la wateja waliokuwa wamelipia walikuwa ni wengi. Shirika sasa limeamua kujipanga kuhakikisha kwamba linaenda kuboresha huduma zake. Lakini ili tuweze kuboresha, cha kwanza lazima tuhakikishe kwamba wale wote wanaotudai tunawajengea. Kwa hiyo katikati hapa tulishindwa kufanya ni kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Sasa hivi vifaa vimeshapatikana. Leo tunaanza na Tandahimba kama sehemu rasmi ya kuzindulia. Tuna jumla wateja 193 watakaojengewa leo. Tuna magenge hapa yapo 10 kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba leo hiyo kazi inakamilika. Na baada ya hapo tutaendelea maeneo mengine. Utaratibu uliowekwa na shirika sasa ni kuhakikisha kwamba baada ya hili zoezi, baada ya kuwajengea wale wote ambao wamelipia kwa shilingi 1027, ni kwamba tumetengeneza utaratibu wa kwamba kila mteja atapokuwa analipia ndani ya siku 7 anakuwa ameshaunganishiwa. Shirika limejipanga kwa utaratibu huo, na kwamba hatutaki tena kuendelea na usumbufu ambao huko nyuma ulikuwa unajitokeza. Tuishukuru serikali kwa support kubwa ambayo tumeendelea kuipata. Tunamshukuru pia mkurugenzi mtendaji kwa maono, amekuja na maono mazuri. Haya mambo yote, hata vifaa, ni yeye ametusupport tukavipata, na leo hii tunaweza kufanya hili zoezi hapa Tandahimba. Na wateja jumla ambao wanatudai sisi, ambao walishalipia wako 3,057. Tumefanya wiring mwezi wa 11, leo mwezi wa pili tarehe 28 tunapata umeme. Mtasaidia mambo ya video, mambo ya friji, mambo ya na mengineyo. Leo ninapata umeme, ninatoa shukrani kwanza kwa Mama Samia. Angekuwa karibu ningempa zawadi. Hata hivyo, Mungu amjalie kila balaa lipite mbali. Na mafundi wanaohusika na umeme huu, Mungu awajalie heri. Wawe na baraka, waondolee mikosi, waondolee balaa. Sina la kusema leo, furaha nilionayo sawa na siku ambayo nazaliwa mama alivoka furahi, sawa ninavyofurahi mimi leo. Nasema Tanesco, Mungu awalinde. Amen. Huu mtaa unaitwa Nyome Kalodi. Kwa majina naitwa Shafia Misi, kutoka wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Kuhusu swala kutuwekea umeme kimazingira, kwetu kwanza ina manufaa. Na tunanufaika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kichukulia mitaa yetu haikuwa na umeme, na sasa hivi tumeamua kuweka umeme. Sasa hivi mazingira ashakutuwekea, wanaanza kutuwekea nguzo. Na hapa mzee sasa hivi ashapata hamasa ya kuweka umeme. Kwa hiyo swala kama ile kwetu natupa furaha kwa ujumla.